ni atwarithia nduthi kuma mwena wa Ngoigwa Thika kauntini ya Kiambu makimururuka kuonania marakara mao maria mumanete na wongerereku wa wici wa nduthi. Kuringana nao kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, namba ya nduthi iria ciĩtwo ithiĩte na mbere na kuongerereka rĩu ĩkĩrũgamĩra nduthi 18. Tunapata mpaka majangiri wanatoka na huko nje kuja kunyaganya vijana wetu nduthi. Ile tu tungeomba ni kwamba security yenye iko izidishwe kidogo, na hasa iwizi imekuwa ikitendeka sana hapa mtaa wa Ngoigwa. Kuna askari ambao wameondolewa kwa madai wamekuwa wakifanya mambo ambao ni kinyume na kanuni ya serikali ili security ikuwe tight hapa Thika. Lakini juu tunajua wanaendaga, wanahongana, wanarudi. Raundi hii wakirudi, pia na sisi tutaingia barabarani, tufanye picketing mpaka hao watu waondolewe. John Mugedi uri ni muikaririgite wa gikundi giki ni uriti ugitiri makiria kuma kuri ruhongerwa forithi niguo kuhukia shiko ishi kaimana. Sisi tumeamua kama association tumebadilisha kodi mpya, na pia tungeomba hata DCC wa Thika West ambaye najua ni rafiki yetu sana, amekuwa kwa mikutano yetu ya bodaboda. Tutahakikisha tumekuwa na kikao na yeye pamoja na machiefs ili hata wenye wanamiliki private motorcycles pia nao wapewe wajiandikishe kwa machief na sublocation ambao mtu ametoka, ili akifanya maneno tunaenda hapo tunamchukua na anastakiwa. Mwenini wake mrugamiri wa wodi ya Thika Township Andrew Kemani ni atugiriti ikinyari ya hauka ferere ya guthamio kwa maafitha forithi mwena ushio. Akirio ministeri ya ugitiri wa Thika ndekagiri gushokia aria meko wagiro guthairi la wiraini wao. Tukaondolewa OCPD, tukaondolewa OCS, maskari kama 40 wakawa changed. Mimi ninajua ya kwamba hawa watu wakiondolewa, wakipelekwa huko nje, huwa wanajaribu kununua ama kuhongana warudishwa hii town. Mimi ningesema ana my leadership mmoja tu tumuone hapa kama amerudishwa, na hatutakubali, tutaandamana mpaka aondolewe. Ningetwarithia nimeraneire gutigirira twarithia othe nimagacirithia mitugo yao wiraini niguo kuhukia bikwaniri wawishirio tafanagio kwitukira nduthi. Habini haka Meme TV, Mohoro Gitauri, Torekoni Bataru.